Ndugu mtazamaji, nyuma yangu ni kituo jumuishi cha utoaji haki nchini kinachojengwa katika mkoa wa Arusha. Kituo hiki ni maalum katika kutoa huduma ya utoaji haki nchini kwa wananchi ambacho kimejumuisha ngazi zote za mahakama, kwa maana ya mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama pamoja na mahakama kuu. Leo hii Juni 4, kitengo cha habari, elimu na mawasiliano kwa kushirikiana na waandishi wa habari wa mkoa wa Arusha tumeweza kufanya ziara ya kujionea na kujua hatua mbalimbali zilizofikiwa katika ujenzi wa mradi huu. Ili kujua zaidi hatua iliyofikiwa katika mradi huu, tuungane na mhandisi wa mahakama ya Tanzania, mhandisi Fabian Kwagilwa, ili atujuze zaidi hatua iliyofikiwa ya mradi huu. Utekelezaji wa mradi huu ulianza mwezi Januari 2020 na ambako mpaka sasa umekamilika kwa asilimia 83, na mradi huu unagharimu pesa za kitanzania takriban shilingi bilioni 8.293 ikijumuisha pamoja na tozo za kodi. Kwa hivyo tunategemea mradi huu mpaka kufikia mwezi Julai mwishoni utakuwa umeshakamilika na tayari wananchi wataweza kujipatia huduma za mahakama mahali hapa pasipo changamoto yoyote ile. Hii ni moja ya jengo moja ambalo linaendeshwa katika mkoa huu wa Arusha, lakini tunayo au tunavyo vituo vingine na miradi mingine ya ujenzi ya namna hii katika mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Mwanza, na katika mkoa wa Dar es Salaam tunayo majengo mawili ya namna hii. Majengo haya yamo katika uboreshaji wa miundombinu ya mahakama ambao unaongozwa na mpango mkakati wa mahakama wa miaka 5 kwa ajili ya kuboresha majengo haya na miundombinu zaidi ya mahakama. Kwa sababu katika jengo hili kutakuwa na ngazi zote za mahakama, kutakuwa na ngazi ya mahakama ya mwanzo katika ground floor, katika first floor tutakuwa na ngazi ya mahakama ya wilaya, katika second floor tutakuwa na ngazi ya mahakama ya hakimu mkazi kwa maana ya mkoa, na katika third floor tutakuwa na ngazi ya mahakama ya kuu katika kanda hii ya Arusha. Sasa hiyo ndio imepelekea dhana ya kuwa na kituo jumuishi utoaji haki, kwa maana level zote au ngazi zote za mahakama zitakuwa katika jengo hili moja. Niseme kwamba Mheshimiwa Jaji Mkuu amesisitiza, na mimi hili lazima niliseme, kwamba majengo haya na miundombinu ambayo mahakama inaifanya iwe ni chachu ya sisi watumishi wa mahakama kutenda kazi kwa ubora zaidi na kwa ufanisi zaidi, ili kuendelea kuongeza imani kwa wadau wa mahakama. Haikuwa makosa kuleta kituo hicho hapa Arusha, kwa sababu kwanza Arusha ni kati ya majiji yanayokuwa, lakini pia wananchi wana mwamko wa kujua haki zao, kwa maana ya kwamba wanapenda kufungua mashauri mahakamani, ambayo ni njia sahihi badala ya kujichukulia sheria mkononi na vitu kama hivyo. Migogoro mingi imekuwa ikifunguliwa mahakamani kwa sababu wananchi wanajua haki zao, lakini pia wana imani na mahakama. Kwa hiyo matarajio yangu na mahakama ya Tanzania ni kwamba italeta ufanisi wa kazi, kwa sababu zamani kama mnavyoona jengo letu hili lilikuwa ni finyu. Watu wakisubiri walikuwa wanasubiri wengi nje, na mawakili hawana hata ofisi, na istoshe kulikuwa na msongamano kiasi kwamba hata wenzetu wa ustawi wa jamii walikuwa hawana ofisi hapa. Lakini baada ya ufunguzi wa jengo hilo, sitakuwepo chemba za majaji za kutosha, mawakili, maafisa wa ustawi wa jamii nao watakuwa na ofisi kwa ajili ya kusimamia maslahi mapana ya watoto. Ufanisi wake ni kwamba ukija kufungua shauri hapa mahakamani, itakuwepo mahakama ya mwanzo pale pale, mahakama ya wilaya pale pale, mahakama ya mkoa pale pale, mahakama kuu pale pale, na registry ya mahakama ya rufani. Kwa hiyo huhitaji kutoka hapa kwenda tena Maromboso kufuatilia jambo. Kama unakata rufaa kwa mfano, utakuwa ni hapo hapo, mahakama ya wilaya ipo, mahakama ya mkoa ipo, na mahakama kuu itakuwa ni kituo kimoja kinafanya huduma zote. Mahakama, ukifananisha mahakama ya sasa na mahakama kwa siku za nyuma, utaona kuna tofauti kubwa. Kwa sasa mahakama tumejikita zaidi na tunatumia sana TEHAMA. Sasa ukiangalia tunatumia pia video conference, kwa maana ya kuendesha mashauri yetu. Kwa mfano hapa kwetu pia kuna kesi ambayo shahidi wake yupo hapa Tanzania, anasikilizwa, anatolea ushahidi wake nje ya nchi. Kwa hiyo utaona ni advantage mojawapo ya video conference.
Lakini pia kwa hapa Arusha nadhani mnafahamu kuna ile kesi ya wanaita maarufu kwa kesi ya mazama bomu. Wale watu wake wanapoletwa hapa kunakuwa na vurugu kubwa, kwa maana maaskari wanatakiwa wao wengi, ulinzi uwe mkubwa. Kwa hiyo kwa kutumia video conference tunamalizana nao wakiwa huko huko magereza. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo pia ya faida za video conference ambayo inakuwa inatekelezwa na mahakama kwa sasa. Ndugu mtazamaji, nyuma yangu ni lango kuu la kuingilia katika jengo hili la kituo cha utoaji haki nchini kinachojengwa katika mkoa wa Arusha. Upatikanaji wa huduma hii ya mahakama utawawezesha wananchi wa mkoa huu kuweza kupata huduma ya mahakama kwa urahisi zaidi. Jengo kama hili linajengwa katika mkoa wa Mwanza, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam katika wilaya za Kinondoni na Temeke. Hivyo basi wananchi katika maeneo husika wataweza kupata huduma ya haki kwa urahisi zaidi chini ya jengo moja. Nikiripoti kutoka jiji la Arusha, mimi naitwa Mary Gwela wa Mahakama ya Tanzania.